Kristo katika maisha yetu. Tunaalikwa ikiwa ni tarehe 29 Aprili kuweza kusherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Siena, ambaye alikuwa bikira na mwalimu wa kanisa. Tumuige huyu mtumishi ili kila wakati tukaweza kutumiwa na Mwenyezi Mungu kama alivyotumiwa kwa ajili ya kuendeleza na kupanua kanisa lake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vive nanyi nyote. Vive pia. Ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka iliyo safi na takatifu, tukubali udhaifu wetu, tumwitishe msaada wake, endelee kutuimarisha tukawa vyombo ambavyo anatumia kwa ajili ya kudhihirisha nguvu na upendo wake hapa duniani. Nakuungamia Mungu Mwenyezi, nani kuzaa, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba leo mwenyewe bikira yenu, malaika wa watakatifu wote, nani ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, ulimwasha Mtakatifu Katarina wa Siena moto wa mapendo yako, ukamwezesha kuyafanya sana mateso ya Yesu, ukamwezesha kuyawaza sana mateso ya Yesu na kulitumikia kanisa lako. Jalie sisi taifa lako kwa maombezi yake kuunganika na fumbo la Kristo, tupate kufurahia daima uvumbuzi wa utukufu wake. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile kanisa la Yerusalemu lilianza kuteswa sana, na wote ila mitume walikimbilia mashambani katika nchi ya Yudea na Samaria. Watu wa mchao Mungu walimsikiza Stefano na wakamfanyia maombolezo makubwa. Sauli aliazimia kuliangamiza kanisa. Aliingia nyumba hadi nyumba, akawaburuza nje wanaume kwa wanawake, akawatoa wafungwe gerezani. Wale waliotawanyika walizunguka mjini wakilitangaza neno la Mungu. Hivyo Filipo aliingia katika mji wa Samaria, akawahubiria Wakristo. Watu wengi wa huko waliyapokea maneno ya Filipo kwa moyo mmoja, wakisikiliza na kuona ishara alizozifanya. Kwa maana pepo wachafu walitoka kwa kelele nyingi katika wengi waliopagawa. Pia vilema na viwete wengi waliponywa. Kukawa na furaha kubwa katika mji ule. Neno la Bwana. Mshangilieni Mungu kwa furaha enyi nchi yote. Mshangilieni Mungu kwa furaha enyi nchi yote. Liimbieni jina lake tukufu. Mtoleeni sifa na heshima. Mwambieni Mungu, matendo yako ni ya ajabu sana. Mshangilieni Mungu kwa furaha enyi nchi yote. Dunia nzima inakuangukia na kukuabudu. Inakuimbia, inaliimbia jina lako. Njooni, tazameni matendo ya Mungu. Amefanya mambo ya ajabu mbele.
Shangilieni Mungu kwa furaha, enyi nchi yote. Aligeuza bahari kuwa nchi kavu. Katika mto walivuka kwa miguu. Hapo ndipo lipomfurahia. Anatawala kwa enzi yake hata milele. Mshangilieni Mungu kwa furaha, enyi nchi yote. Aleluya. Jana tumeweza kuangalia kwa imani yetu inastahili kujengwa kutoka ndani yetu, lakini haya haistahili kujengwa na yale ambayo ninaona ndio iweze kwenda na kuniimarisha. Inastahili kuwa the other way, inside out. Na ndiyo Kristo anaendelea kuambia hawa ambao wanatangamana na wao, mnaniona lakini au hamsadiki. Na yeye baada ya hapo anaendelea kuashiria, kutuonyesha na kutudhihirishia ni kwa nini amekuja hapa duniani. Amekuja ili aweze kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na katika kutimiza mapenzi hayo ni kutolewa sadaka, na hivyo kuwavuta wote waweze katika uzima wa milele. Naye tunaona mapenzi ya Mwenyezi Mungu kumtumia huyu Kristo ili aweze kuwavutia watu wote kwake, ili kama yeyote asiweze kupotea, bali mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaweze kutimilika na wote tuweze kumsadiki huyu mjumbe wake, huyu Yesu Kristo ambaye anatudhihirishia. Filipo aliweza kuyatambua hayo, na ndiyo maana alikubali ajengwe na kutengenezwa na Roho Mtakatifu. Na kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya ufahamu huu, anaendelea kufanya ishara kama Kristo alivyofanya ishara. Hata kanisa linapoendelea kuteswa na Roho, tunaona Roho wa Mungu akiendelea kufanya miujiza yake kutufutia ambao waliweza kutengenezwa kuundwa na neno la Mwenyezi Mungu kupitia Kristo wetu. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu
katika ibada yetu ya misa ya leo, ili kila wakati tukaweza kupekua, kutafakari na kuyajua mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na vile vile tukaweza kuyatekeleza na kufanya kadri ya mapenzi haya. Endelee kuombea familia zetu na wote ambao wanateseka, na hasa katika janga hili, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwa suluhisho katika ulimwengu wetu, katika familia zetu, na katika majukumu mbalimbali ambayo yanaweza kutulelea. Tumsifu Yesu Kristo. Ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao
wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate akakushukuru akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe akakushukuru akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Jalie sisi tunaodishwa mwili na damu ya mwanao, ujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Katarina wa Siena, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kukupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Imarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako wote. Sikilize kwa wema sala ya familia hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Jalia hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Njia yake pamoja na yeye ndani yake, wewe Mungu wako Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amen. Sasa kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo utupelea mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako sifurahishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako. Ee Bwana Yesu Kristo, niwaambia mtume wako, unaendelea kutuhakikishia sisi familia yako, wacheni amani na wapeni amani yako. Tunakuomba uziziangalie dhambi zetu, uletee imani ya kanisa lako, ujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utukufu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utukufu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, tujalie
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri hao walioandikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahimili kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo utulinde tupate uzima. Amen. Tu sei tu
Thank you.